Usihuzunike kwa mitihani unayopitia. Usihuzunike kwa kipindi kigumu unachopitia. Pengine Mwenyezi Mungu anataka kubainishie maadui upate kuwajua, marafiki wa kweli upate kuwajua na marafiki waongo wanafiki upate kuwajua. Kuwa na subra katika mitihani unayopitia na bila shaka fa inna ma'al usri yusra. Baada ya shida ni faraja. Hakuna shida inayozaa shida, bali shida siku zote huzaa faraja.